basi sasa umelaniwa wewe katika nini? Ardhi. Katika nini? Ardhi. Anasema umelaniwa wewe katika nini? Katika ardhi. Ardhi imefanya nini? Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Nini kinatokea sasa? Anasema hivi. Utakapoelima ardhi haitakupa mazao. Kwa hiyo manake ardhi ikapewa agizo na Mungu, mnyime mazao Kaini. Mkatalie Kaini mazao. Kwa hiyo ardhi ikaingia agano na Mungu la kumnyima Kaini asipate mazao. Kuna wengine unashangaa hela ukipata, ukiweka kwenye biashara, biashara inakufa. Alafu unashangaa jirani yako anauza. Unajiuliza nina mkosi gani? Kumbe yule kaingia maagano ya giza ili maduka yamkubali, lakini yale maduka yanamkubali kwa hasara yake mwenyewe. Anasema nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Kumbe wakati mwingine unapoona hata kuzidishwa akwende, ni muhimu kurudi tena kwa Mungu, kumwambia Mungu, sasa inawezekana mimi sijaelewa mahali, mimi naomba niingie na wewe agano sasa. Si nimebarikiwa sasa, lakini nataka nivione, nataka mazidisho sasa. Ingia naye sasa agano. Ndipo hapo tunaposema wakati mwingine unapotaka mambo yako kwa siri siri, unakuja unaka kitu chako kazawadi kwako, kazawadi kako, unakuja mbele za Bwana hapa, unajipangia mwenyewe huko kwamba Bwana nina jambo langu lile, nataka nifanye agano na wewe. Na hii mimi nakutangulizia, hii ndio chokochoko, hii nakwenda kukuchokoza kwa ajili ya hilo agano. Hapa unaleta kisiri, una haja kumwambia mtu, unakuja mwenyewe na peka kimya kimya kutoka hapo, unaambia Mungu nimeshakamilisha, nimeshaingia agano na wewe, sasa nakuachilia wewe, sasa nataka nione mambo. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuingia agano na kitu, kile kitu kikakubali, na ana uwezo wa kuingia agano na kitu, kile kitu kikakukataa. Kwa hiyo mtu anaweza akalaaniwa katika kitu, anaweza akalaaniwa katika pesa. Kwa hiyo pesa inalaaniwa kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo unakuta huyo mtu hapati hela. Ndio maana niliwaonesha ile siku nikamwambia kwamba maagano. Na maagano of course yanaingia kwa njia nyingi. Moja wapo ikiwemo inaambatana na matamko. Tunaona Mungu anaingia na maagano na matamko. Niliwaambia habari ya hao watu ambao wanavutaga bangi. Anasema bangi ni bangue. Lakini roho yangu niachie, nafsi yangu niachie. Maanake anaingia agano pale na bangi. Unaona? Bwana anamwambia we bange, we ukikaa kule shambani hauna faida. Mimi nikikutumia ndio nafanya kazi. Sasa kwa sababu nikikutumia unafanya kazi, we niache mimi niendelee kukutumia na we tekeleza mambo yako.